naitwa Boniface Mainge, nafanya Club Zenon, sio Kimau. Sasa hii job yangu naipenda, juu naitambua. Na hii ndio ujuzi yangu nikiwa mdogo, ndio nilianza hii job yangu. Sasa hii job yangu naipendanga, nilianzanga do, ndio nikuaswa. Wasifanya job kai. Aisa bendela wakiwa juju alija juu. Juu hii job hii ni aibu kwa sisi. Anjuju watu kufika hapo, lazima tuifanye. Joni Kenya ikiwa baya vile. Juu huu jamaa, huu sasa presidenti sasa. Anafanya mambo. Anafanya job poa. Kama hii lel, tukua kama kitu kama hii. Sasa miaka kama mbili, nitakuwa nikienda Mombasa, kitu kama zo tatu, unaona? Tumewekewa mabarabara ushago, tumepewa maji ukambani, kitu hii kuwa. Yaani si wakamba tuko fiti. Sasa tuko fiti kabisa. Sasa mimi naweza kusema hivi kwa watu, kwa hao mapijana wadogodogo wa siku hizi. Unajua siku hizi vijana wa siku hizi wameharibika na hii drug, mapombe, changaa. Sasa penda hao majamaa kama hizi job tunafanya sasa kupenda kwetu, tukae hapa. Ni kuhustle tu. Una hustle unatafuta tu base yako badala kusunguka ukisema ati hakuna hii. Unatafuta kitu unaweza fanya, unaona? Unatafuta kitu unaweza fanya. Unatafuta kitu unaweza fanya. Kama ni job kidogo, ukienda na job kidogo kama mimi naweza job kidogo kidogo. Nikaendelea hivi na kuna kitu mimi najua.